wewe kitu ya inchi yako. Yajue mambo inayo yafanya. Nijue benki kuu ya Tanzania. Ipo kwa ajili ya maendeleo ya inchi yako. Benki kuu ni mshauri. Mheshimiwa mwenyekiti, kwanza nafikiri tuanze kwa kumshukuru Mumba aliyetuwezesha kukutana hapa leo na kufanya kazi ambayo tumekusudia. Sisi benki kuu tunawashukuru sana mheshimiwa wabunge wa kamati kwa kuona umuhimu wa kutembelea benki kuu kwa ajili ya kujifunza na kushauriana nasi masuala mbalimbali kwa lengo la kuboresha utekelezaji wa majukumu ya benki kuu na pia maslahi ya taifa letu. Tunafurahi sana tunapoona fursa kama hii au tunapata fursa kama hii na kushauriana na kuelimishana nanyi waheshimiwa wabunge, hasa kuzingatia kwamba pamoja na majukumu ya kutunga sheria mbalimbali pia ni wawakilishi wa wananchi, na hivyo tunaamini tunapokuwa tunashauriana au tunaelimishana, basi yale ambayo tunaelimishana tunashauriana mtafikisha na kwa wananchi na kwa usahihi zaidi pale inapohitajika. Mheshimiwa mwenyekiti, benki kuu inachukulia uzito sana mashauri ambayo au shauri ambao tumekuwa tukipokea mara kwa mara kutoka kwenu na kamati hii kwa ajili ya maendeleo ya kazi zetu hapa na pia kuimarisha uwezo wetu wa kufanya kazi katika benki kuu. Tumekutana hapa leo kwa lengo hilo hilo la kuweza kuelezana majukumu yetu na jinsi tutakavyoelekeza ili tuweze kuelewa vizuri kupitia wasilisho tutakayoyafanya na ili kuweza kupata shauri na baadaye kupata kujadiliana na kupata maoni mbalimbali ya maeneo ambayo tutakuwa tumeelezana hapa. Ukiangalia kwenye muundo wa benki kuu pale kuna bodi na idara mbalimbali. Sasa nilikuwa najaribu labda ni kujiuliza tu ya kwamba je, msimamizi mkuu wa benki kuu ni nani? Kwa vile ukiangalia kwenye bodi kuna governor ambaye governor huyo huyo ndio mwenyekiti wa bodi, na wakurugenzi wengi unawakuta nao ni kama ni executive directors. Sasa labda ilikuwa ni hiyo tu kujua ya kwamba je, huu mfumo ni nani ambayo anaiangalia benki kuu? Benki kuu kama board institution au corporate ina board of directors, kama ambavyo makampuni mengine na institution nyingine zina board of directors. Lakini wakati board of directors nyingi zina jukumu la kuprovide oversight kwa ile kampuni au ile institution, lakini benki kuu ina additional roles. Yeah. Na additional roles hizi ambazo naweza nikazitaja mbili tu ambazo ni peculiar kwa benki kuu, na pengine utazikuta sehemu nyingine. Moja ni monetary policy formulation na implementation. Yeah. Kwa hiyo hii huikuti wizara ya fedha, huikuti kwenye institution nyingine yoyote. Na jukumu lingine la pili ni la ku regulate na ku supervise banking sector na other financial institutions. Sasa na sisi wote tunajua umuhimu wa hizi institution kwenye uchumi na maisha ya watu. Yes. Yeah, okay. Ananikumbusha hapa jukumu jingine ni la ku print. Mbunge amesema tuwafuate wataalamu wa Kiswahili. Yeah.
jukumu lile la kuprinti na kusekuleti fedha, nalo haliko sehemu nyingine, ni responsibility ya kisheria ya Benki Kuu. Na jukumu jingine ni la kuformulate policies mbalimbali mbali kwenye nchi na kushauri wizara ya fedha au serikali. Sasa utaona kwa haya majukumu tu machache niliyoyataja yanaifanya Benki Kuu kuwa institution ambayo ni tofauti na institution nyingine zote. Sasa ili iweze kutenda kazi zake vizuri inahitaji kwanza weledi, inahitaji accountability. Sasa ili uweze kuwa na monetary policy formulation nzuri na implementation, lazima kuwe na mtu ambaye yuko accountable, ambaye baadaye atakuja kuambiwa kwamba formulation au implementation ya monetary policy haikuwa sawa sawa. Sasa angalia kama hawa watu wawili wangekuwa tofauti, mwenyekiti wa bodi na gavana. Kwa hiyo unaona kimsingi kabisa jukumu hili la formulation na implementation ukiliangalia kwa undani linataka accountability. Jukumu la kuprint na kuissue currency linataka accountability ya authority fulani. Kwa hiyo utaona sheria za central bank nyingi zinatengeneza mazingira ambayo itampa governor wa central bank uwezo wa kuformulate zile policies na pia za kuzitekeleza, lakini inamweka yeye kama accountable person. Sasa nani anaisimamia central bank? Kwa hiyo central bank inasimamiwa kwanza, inasimamiwa na bunge. Sasa inasimamiwa na bunge na Mheshimiwa Raymond anaguna. Lakini ukiangalia ni kwamba central bank mwanzo wa mwaka inakuja kueleza monetary policy statement, ambayo mule ndani inabeba jukumu la msingi kabisa la central bank. Mwezi wa December tumesema inafanya mid review, itakapokuja tena mwanzo wa mwaka mwingine italeta implementation ya ile monetary policy na mapendekezo ya monetary policy nyingine. Waheshimiwa, mnafikiri kwa nini ile inaletwa bungeni? Inaletwa bungeni ili kuwapeni nyinyi nafasi ya kutoa oversight kwa central bank. Sasa hailetwi kama story. Nategemea kwamba waheshimiwa mtainterrogate, mtauliza maswali ambayo yatashepu utendaji wa central bank. Central bank pia inaangaliwa na treasurer au minister of finance in a way. Wana majukumu ya fiscal na monetary, lakini mwisho wa siku na wao wanakuja na ile broader picture kama ministry au minister of finance. Lakini pia tumeona oversight ambayo inakuwa provided na controller and auditor general. All over the world, controller and auditor general anakwenda na iangalia central bank. Sio tu katika jinsi gani wametumia hela, lakini hata katika jinsi gani wametekeleza majukumu ambayo yanatakiwa. Na mwisho kabisa, msimamizi mkubwa wa central bank ni public scrutiny wanaita, kwa sababu decisions za central bank zinakwenda kuathiri maisha ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo na watu wanaona kama central bank inafanya vizuri, tumeelezwa hapa kwamba hata uchumi utakuwa facilitated na kila kitu kitaendelea vizuri. Kama ifanyi kazi yake vizuri, basi utaona public inapata opportunity ya kuscrutinize na kushape the policies za central bank. Jukumu la msingi ya Benki Kuu ndio hiyo ya kuandaa na kutekeleza sera ya fedha. Nitumia nafasi hii kwa ruhusa yako Mheshimiwa Mwenyekiti kuzungumza tu kwamba sera ya fedha, na watu huwa wengine wanajiuliza hizo sera ya fedha ni nini? Kwa hiyo
kwa muktadha tu wa kawaida kwamba hii sera ya fedha inahusu usimamizi wa mwenendo wa ujazi wa fedha katika nchi yetu ili kuweza kupata kuweza ku kuhakikisha kwamba mfumuko wa bei unakuwa mdogo na kuwezesha shughuli za uchumi kufanyika au kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo tofauti na sera ile ya ya bajeti, fiscal policy. Hii fiscal policy unazungumzia mapato ya serikali na matumizi yake. Hapa monetary policy unazungumzia benki kuu ikiwa inaangalia kuweza kuhakikisha kwamba ujazi wa fedha au pesa zilizoko kwenye mzunguko ziko za kutosha kulingana na mahitaji. Hii sera ya fedha sasa malengo yake ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumuko mdogo wa bei, na hapa nimeonyesha mwenendo wa mfumuko wa bei, hii dotted line, alafu na malengo. Tuna lengo letu ambalo sisi Tanzania tumesema tukiwa na mfumuko wa bei wa 5% unatosha katika shughuli zetu za uchumi. Lakini Tanzania kwa sababu ni mwanachama wa EAC, nchi za Afrika Mashariki, kule na kwenyewe tumejiwekea malengo. Kule kwenye nchi za Afrika Mashariki tumesema kwa sababu hizi nchi zinatofautiana tofautiana kidogo, zinafanana lakini bado kuna utofauti tofauti kidogo, basi tuwe na lengo kwamba mfumuko wa bei katika hizi nchi usizidi 8%. Katika nchi ya SADC ambazo sasa na wenyewe kule tuko wengi zaidi 16, tumesema tunatofautiana basi tuwe tuna mfumuko wa bei wa kati ya 3% mpaka 7%. Hii sera ya fedha inahakikisha kwamba, umesema kwamba inahakikisha kuwa mfumuko wa bei unakuwa mdogo. Kwani ni lazima mfumuko wa bei uwe mdogo? Maana kwa wakati mwingine hatuwezi kusema kwamba tufanye mfumuko wa bei uje juu kidogo ili tuweze kuwa katika level nzuri. Mfumuko wa bei kuwa mdogo una faida kubwa sana. Mfumuko wa bei ukiwa wa juu, athari zake yani inakuwa ni kubwa zaidi. Labda niseme hivi mheshimiwa mwenyekiti kwa haraka haraka. Mfumuko wa bei sisi tunasema kwa ujumla wake ni ongezeko la bei za bidhaa na huduma. Kasi ya ongezeko. Kwa hiyo hivi fikiria, mimi mlaji naona kila mwaka napata kipato changu, lakini kasi ya ongezeko la bei ya vitu ambavyo navinunua iko 15%. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba uwezo wangu wa kumudu maisha unakuwa unapungua. Labda mtu anaweza kusema hivi, kwa nini tusiwe na mfumuko wa bei ambao ni negative hasi, yani kwa maana kwamba unakuwa kwenye deflation. Kwa nini tusiwe hivyo? Sasa inakuja tu kwamba ni kitu kizuri au kuwa hata na zero tu, yani bei za vitu zisiwe zinabadilika. Kwa mlaji ataona hii ni nafuu, kwamba mimi mwaka huu bei ya mahindi kilo moja ni shilingi 5,000. Mwaka ujao shilingi 5,000. Mwaka unaofuata 5,000. Kwa hiyo mfumuko wa bei hapo unakuwa ni 0. Lakini hiyo tu ni nzuri kama mzalishaji na yeye anakuwa bei ya vitu vyake vya uzalishaji na vyenyewe mfumuko wake wa bei unakuwa ni 0. Kwa hiyo kama mzalishaji ana face situation ambayo bidhaa zake za uzalishaji zinaongezeka, hata kuwa na incentive ya kuweza kuproduce. Kwa hiyo ndio sababu tunasema mfumuko wa bei ambao hata ni 0 sio mzuri. Tulikuwa tunataka kujua mtaji wa kuanzisha benki kuu wamepata wapi? Ingawaje tunajua. Wamepata wapi? Na kama wamepata wapi,
tunataka kujua pia kwamba ule mgao unakuwaje, ni kulingana na mtaji. Maana yake unajua unapokuwa shareholder ukisema umemiliki 28% ina maana kwamba kuna, kwa hiyo nilikuwa nataka kujua hilo. Benki Kuu ilianzishwa mwaka 1965 ikiwa na mwanahisa wake mmoja tu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo inaundwa sasa na serikali ya mapinduzi. Kwa hiyo ownership ya hisa yake inakuja through ile main serikali ya muungano. Kwa hiyo kwa maana hiyo, na ilianzishwa mwaka 1965 wakati ile bodi ya sarafu iliacha operation zake baada ya kuanzishwa central banks mwaka 1966. Kwa hiyo ikaacha jukumu ile likaachwa, lakini bodi ile ilikuja kuvunjwa rasmi mwaka 1972. Sasa historia ya mtaji, benki kuu ilipoanzishwa mwaka 1965 ilianza na mtaji wa shilingi milioni 20, na mwaka 1995 mtaji ulihuishwa na ukafika bilioni 10.10. Na wakati wa kuunda sheria mpya ya Bank of Tanzania Act 2006, mtaji tena ulihuishwa na kuwa bilioni 100. Na mtaji huu unaongelewa ni paid up capital. Paid up capital ni ule mtaji ulio wekezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mtaji una two components. Moja ni ule mtaji wa kwanza, yani paid up capital. Lakini mtaji pia unakuwa kulingana na faida inayozalishwa na taasisi. Kwa hiyo hadi kufikia hesabu zilizokaguliwa mwaka jana, yani June 2020, mtaji wa benki kuu ulibakia ule ule, yani paid up capital, lakini mtaji wa benki sasa ulifika, yani other reserves ulifika bilioni 1963.3. sasa ukijumlisha na ile paid up capital unapata kama 2 trillion. Na mtaji huu mwenyekiti umekuwa kulingana na faida, na kila mwaka faida ikipatikana, sheria benki kuu section 18 inatoa namna ya kugawa faida inayopatikana. Asilimia 10 inakwenda kwenye capital reserve na reserves nyingine ambazo bodi itaona inafaa, lakini inayobakiwa inagawiwa kama gawio. Kwa taarifa iliyopo ya haraka haraka, kuanzia mwaka 1984 mpaka Juni mwaka jana, benki kuu imegawa gawio kwa serikali ya muungano ya shilingi trilioni 1.9 kwa ujumla wake, na mwaka jana tulitoa bilioni 150, na tumekuwa consistently tunatoa faida kila mwaka. Na faida hii inagawiwa kulingana na makubaliano yaliyokubaliwa kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi, ambapo gawio hugawiwa kwa serikali ya muungano kwa 95.5, wakati serikali ya Mapinduzi inapata 4.5. Na msingi wa gawio huu unatokana na study iliyofanywa na shirika la fedha la kimataifa mwaka 94, ambapo kwa ushauri wake ilikubalika ratio isitumike, na vigezo vingi vilitumika pamoja na pato la taifa na mapato mengine na mchango mbalimbali matumizi na factors nyingine ambazo zilionekana zinafaa. Niwapongeze watu wa mada, lakini kati ya majukumu yao ambao wametueleza, wamesema kwamba ni kutoa leseni na kusimamia maduka ya kubadilisha fedha za kigeni. Ukweli usiopingika, jambo hili la kufunga maduka imeleta athari kubwa hasa kwa wananchi wetu. Kwa sababu mheshimiwa mwenyekiti, mtu alikuwa kama ana dola yake 10,
haendi masafa marefu, anakuta duka la kubadilisha pesa hizi za kigeni. Lakini kama hilo halitoshi, Mheshimiwa Mwenyekiti, maduka haya yalikuwa yanatuingizia mapato ndani ya serikali yetu kwa sababu walikuwa wanalipa hao. Lakini sasa hivi kumezuka hili wimbi kubwa kwamba tumezuia huku, lakini tumesababisha mwanya mkubwa wa kubadilisha fedha hizi za kigeni kwa njia ambayo isiyokuwa ya halali. Kwa hiyo mimi niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, au niulize kwamba suala hili la ufungaji wa maduka limeleta athari gani kwa serikali yetu. Mwenyekiti, operation ya Bureau de Change kutokana na matatizo mbalimbali ambayo yalikuwa yametokea kwenye Bureau de Change ilifanyika mwaka juzi. Na hiyo operation ilifanyika kwa kuanzia na Arusha. Tulianza Arusha, tukafanya operation, na ni kwa sababu ambavyo malpractices ambazo zilionekana kwenye Bureau de Change. Kwa hiyo bureau za Arusha zilifanyiwa operation siku moja na zote zikawa zimeshughulikiwa na zingine kupelekwa polisi. Lakini kilichotokea Arusha, kabla sijaenda kwenye bureau zingine, kilichotokea Arusha ni kwamba commissioner wa TRA alifanya assessment kwa sababu zile bureau zilikuwa zilipi kodi sawa sawa. Kwa hiyo wote walipewa assessment ya kulipa ni nini walichokuwa wanadaiwa kama kodi. Na wote waliambiwa kama watalipa hiyo kodi, basi serikali ilikuwa haina shida na wewe. Kwa hiyo pesa zao zilizokuwa zimepelekwa polisi, ambazo ziliwekwa polisi, ziliambiwa kwamba walipe kodi, zitakazobaki watarudishiwa. Na sheria ilikuwa inasema kama una malalamiko yoyote, basi lipa one third, alafu ndio ulete malalamiko yako ili yaendelee kufanyiwa kazi. Nashukuru kwamba Benki Kuu ilichukua wajibu wa kwenda Arusha, tukafanya kikao governor na watu wengine wa serikali, tukafanya kikao, tukawaita waathiriwa wote wa Bureau Arusha. Kikao kilichofanyika, ninashukuru na furahi kwa taarifu kwamba wamiliki wote wa bureau ambao walikuwa wamepata matatizo walikubali yale makosa yote ambayo yalikuwa yamefanyika na wao, kwa sababu yalionyeshwa kwenye mtandao, kwenye picha zao na kila walichokuwa wanafanya walionyeshwa. Na kulikuwa na option mbili, either kupelekwa mahakamani au kulipa ili mambo yaishe. Wote walikubali kwamba watalipa na mambo yaishe. Na sasa tunavyoongea, Mheshimiwa Mwenyekiti, wengi wamerudishiwa fedha zao au vifaa vyao, ni wachache tu ambao hawajarudishiwa, na hawa ni wale ambao hawajakubaliana na TRA. Kwa hiyo swala la bureau kwa ukubwa liko kwenye mikono ya TRA. Watakapokuwa wamalizana na TRA, nafikiri vile vifaa vingine ambavyo bado tunavyo Benki Kuu vya wachache vitakuwa vimerudishwa. Lakini pia hiyo operation ilifanyika Dar es Salaam kwa Watanzania nzima. Sasa wamiliki ambao walikuwa Tanzania nzima, ukiacha Arusha, wao walipokuwa wamekamatwa, TRA wafanyia assessment na wote walilipa wala kutaka maneno, na vitu vyao vyote vimerudishwa. Lakini labda nimesikia hapo anasema wananchi wanapata shida sana kuhusu kukosekana kwa Bureau de Change. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya faida ambazo tumezipata kutokana na operation ya Bureau de Change ni kustabilize kwa shilingi yetu ambayo ilikuwa inafanywa biashara kiholela. Baada ya kuvunja Bureau de Change, at least shilingi sasa ina maendeleo mazuri. Lakini pia niwafahamishe waheshimiwa wabunge, Benki Kuu haijazuia kufungua Bureau de Change. Mtu yoyote ambaye anamtaji sasa wa bilioni moja na akafuata yale masharti anaruhusiwa kufungua Bureau de Change. Haijakatazwa kufungua Bureau de Change, sio dhambi. Lakini unatakiwa ufuate masharti aliyowewe. Na moja ya masharti ni mtaji. Mtaji uliongezwa kutoka milioni 300 kwenda bilioni moja. Kwa hiyo hakuna kizuizi chochote cha kufungua Bureau de Change. Lakini pamoja na hayo, baada ya kuondokana na hilo, baada ya kuona Bureau de Change zitaleta vacuum, tutakosa huduma, benki zote Tanzania ziliruhusiwa kufanya biashara Bureau de Change. Na mpaka tunavyozungumza, benki zote zinafanya biashara hiyo na wamekuwa wakiifanya vizuri. Lakini biashara ya fedha za kigeni imekuwa disciplined zaidi kuliko hapo tulipokuwa na Bureau de Change. Lakini hata hivyo, Mwenyekiti, tunazo bureau kama tatu nchini. Tunayo bureau ya shirika la posta ambayo na imani ina matawi karibu nchi nzima. Na kwa Zanzibar tunavyoongea,
shirika la posta lina vituo vya kubadilisha fedha za kigeni. Na nikizungumzia issue ya Zanzibar, hakuna biro ya Zanzibar iliyofungwa. Wazanzibari wenyewe waliokuwa wanafanya biashara yao waliamua kufunga. Hakuna operation yoyote iliyofanyika Zanzibar isipokuwa wao wenyewe waliamua kufunga. Na sasa hivi tuna biro zingine mbili ambazo pia zina matawi, nafikiri Arusha ipo, Mwanza ipo, zina matawi mbalimbali. Kwa hiyo ninafikiri tuwakaribishe tu wawekezaji wanaotaka kuendesha biashara ya biro kwamba haijafungwa, biashara ya biro wanaweza kuendelea kufanya kwa kufuata masharti ambayo yamewekwa. Tubadilishe aina ya financing ya hii miradi miwili. Tutafute fedha kwa pamoja na tuutekeleze huu mradi kwa pamoja kwa mara moja. Yaani hii 5 years tuliochukua ndio ilitakiwa tuwe tumemaliza na tumemalizana na SGR. Network yote ya nchi nzima. Na ndio tungeona return ya huu mradi, tungeona activation ya uchumi wetu. Napendekeza kama inawezekana na nyie mtafakari kitaalamu kutumia infrastructure bond. Katika ukopaji maana yake inategemea na budget frame. Ni kama vile mimi nikisema leo niende benki nikaombe bilioni 1. Amini bilioni 1 tu. Sita hawezi kunipa, sio? Kwa sababu wataangalia wewe kaandalia cash flow yako unapata ni ngapi wewe kwa mwezi? Hey. Kwa hiyo nikija kwenye zile flagship project, Mheshimiwa Rubi umezungumza vitu vizito sana. Lakini maana yake hatuwezi lewe nchi yetu haiwezi ikakopa bilioni 7 dola, haiwezi. Yaani kwa mkupuo hivi. Na ni lazima ziende tunaita smoothly. Kwa sababu hiyo bilioni 7 ukichukua halafu uje ilipe kwa pamoja. Ndio hiyo mheshimiwa hakuna ndio anasema bullet lile. Halitakuwa, yaani maana yake tutauzwa wote hapa. Kwa hiyo lazima kuwe na hizo smoothly namna hiyo kwa sababu naangalia na ile cash flow. Yes, kama Central Bank tulikuwa tunanua dhahabu before tukachezewa kidogo, lakini sio kwamba tuko scared kununua dhahabu, but tunanua dhahabu ya aina gani, kwa sababu kuna dhahabu zenye viwango specific ambazo zinakubalika kutumika kama part of reserve currency. Nchi yetu iko sasa hivi katika utaratibu wa kununua hiyo mitambo ya uchakataji ili ufikie kile kiwango cha kimataifa. Fine. Swala hili uwezi ukaamka kwamba leo tumeamka tunanua dhahabu. Hapana. Uwezi ukafanya hivyo, ni lazima ufate hizo taratibu ikiwa ni pamoja na kuwa na conformity ya hivyo viwango. Lakini tuangalie pia dhahabu, ukichukua miezi miwili au mitatu iliyopita ilikuwa imefika bei ya dola 2000 per ounce. Sasa hivi inacheza kwenye dola 1700 pounds. Kwa hiyo itakwenda na kushuka. Lakini mwaka jana tu bei ya dhahabu ilikuwa dola kuanzia 1200 pounds mpaka 1400 inacheza hapo. Kwa hiyo lazima kabla hujakuwa na ule uamuzi wa kwamba sasa naenda nanunua dhahabu naziweka kwenye reserve yangu, ni lazima ufanye careful analysis.